Wakenya popote mulipo, my fellow Kenyans, nimehusunika sana. Lazima nisungumusie hii maneno. Nimehusunika vibaya, tena vibaya zaidi. Na lazima nisungumusie hii maneno, kusema ukweli. Nimehusunika na ninaongea vibaya sana. Ninaongea Uhuru Kenyatta ndio president wa inchi. Ananishinda na miaka ine. Tunashindana na yeye miaka ine. Lakini sisi wote tuko sawa. Niko 50s, ako 50s. Huyu president Uhuru Kenyatta amefanya makosa kubwa. Ameakuwa dikteta lakini siku zake zinaisha. Tutamweka ndani. Chana usiku nikitoka kazini, niliona wa Kenya wenzetu wakibomolewa nyumba. Umesema Uhuru Kenyatta ati tuko na curfew saa moja ya usiku, kila mtu akae nyumbani. Saa moja ya usiku, kila mtu akae nyumbani. Alafu baadaye, kama kila mtu amelala, mama na bwana wamelala huko na watoto, wanashtukia mtu anakuja kupomoa nyumba usiku. Ni wapi ulimwengu gani inaweza fanyika wakati kama huu? Wako kuko na shida mingi. Nchi zingine chakula chakula. Nchi zingine kama hapa Amerika, wakati stima ama maji, wengine unaenda food banks, unaenda unaweza enda kama una chakula, unapata chakula, unaenda huko unachukua chakula. Uhuru Kenyatta tangu papa yake atuipie half of Kenya, anaangamisha watu Ruai, sababu wako na shamba Ruai kutoka Pipers Ruiru yote, anataka kuchenga, anafukusa watu na ni shamba papa yake aligrab. Wakenya wako na right ya kuchenga hata iwe pahali ya sewage. Watu wamechenga manyumba wanakaa. Umeweka curfew as a president. Wewe ni president ya aina gani? Umeweka curfew saa moja usiku, kila mtu akue nyumbani. Na hao wenye kwenda kupomolea watu, kwani wakai nyumbani? Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Ati president. President wa aina gani huyu? Unapomolesha kwa Kenya manyumba usiku, in the middle of the night. In the middle of the night, wao mirara na bibi yako au kabibi Margaret kwa kitanda, unasikia vizuri. Watu wengine wako na shida. Unafukuza kwa Kenya kutoka nyumba zao usiku. Wanarara nje kwa baridi. Ati unachiita president. Hata mimi nashangaa. Siku hizi wacharuo wamekuwa ndio watu wanakisi Uhuru Kenyatta. Mucharuo yoyote, sababu wameambiwa Uhuru atafanya Raila akuwe president. Chamen. Huyu atoshi, huyu ni takataka ya mtu. Na ninarudia, huyu anaitwa ati ni Uhuru Kenyatta. Ni mtu pure sana. A very very useless person. Wakenya wetu wanaumia. Unafukuza Wakenya, unapomolesha watu manyumba usiku kama watu wamerara. Chameni, hauna hutu. Mbona huko kiucha mchana upomoe kama wako ndio watafute pahali hata ni hoteli waende walale? Mtu anastukia usiku wa manane nyumba inapomolewa, tutakupeleka ICC, International Criminal Court, huko Hague. Uliua watu kwa Kisii na kwa Charuo huko Naivasha. Sio ati tumesahau. Watu usema juu ya Eldoret. Watu wakumbuki huyu Uhuru ndiye aliua wa Charuo. He butchered Luos and a few Kisis in Naivasha. Lakini Raila hako kama mtoto. Ni mzee anaelekea 8 years, 2 years. Anang'ang'ania kuwe president kama baba yake. Baba yake akaachiwa upresidency, akaachia Kenyatta. In 20,
in 2007 and 2002, huyu Uhuru ati Raila ati Kibaki tosha. Saa hii tena anataka Uhuru amepata miaka yake 10. Kasi yake ni kuituipia sisi kwa Kenya. Ameipa ni kirudi ni sister yake Nyokabi. Alafu mtu mwingine asijui ni kukua ni kukosa kukua na akili ati anasema respect the president. Uhuru Kenyatta ametuipia. Nimerudia. Bilioni. SGR ameipa. 50 billion. Ati ni laptops. Hakuna. Ameipa. Ha? Hii namba huduma namba. Ametuipia. Kila kitu ni scam. Ha? 11 billion. Ati ni PPI. Ametuipia. Mwizi hatari. Arabu wanasema pili Samoei Ruto ndiyo mwizi. Mwizi ni huyu. Ha? Nimerudia. Mashamba papa yake aligrab. Lazima tupeane wa Kenya. Hatuwezi kaa namna hii mtu anabeba half of Kenya. Watu wengine hawana mashamba ya kulima. Kwani yeye ni Mungu? Uhuru Kenyatta ni Mungu? Mimi nauliza nyinyi kwa Kenya. Uhuru Kenyatta ni Mungu? Kamuntu tu kametolewa from nowhere, kamulevi, Jameson Wanjohi, kinywa wa mashati. Ati kamekuwa president sasa hii, wanameunda deal, ati sasa akue prime minister, executive akue na nguvu, ati Raila akue tu nini ceremonial. Hiyo ni uchinga. Tumechoka na hii family mbili ya Charamogi na Kenyatta. Fimundu ingine hapa sijui viko na gani. Kila mtu ati Uhuru. Sasa Uhuru ni kitu gani amesaidia wa Kenya, to be honest? Ameingia, aliachiwa economy na Kibaki ikiwa nzuri. Ameharibu uchumi yetu. Ametuibia, left and right. Huyu ni mtu anafaa kufungwa maishani. Huyu sio mtu mzuri. Ali sababu wengine wanataka Raila akue. Raila atasaidia nini? Raila ndiye ameharibu. Alipewa 6 billion. Handshake ni kitu gani? Handshake. Wanaumiza wa Kenya. Kama wewe una utu, kama wewe ni Mkenya, unachali wa Kenya wenzako. Lazima ukemee hii kitu. Mtu amuke, Uhuru amulishe watu. Usiku wa manane aenda kupomolesha watu Ruai. Ati yeye ni president. Usiku na kafyu amegweka. Hiyo ni kafyu aina gani? Sio ni uchinga mtupu. Kimuntu hakitoshi, kinakaa kama kitu ingine. Kimenona kama nguruwe ngoima. Useless kabisa. Na nimekemea. And I'm saying strong, I'm saying as a man. Atoshi yaka kamuntu wakatoshi. Ni takataka ya mtu. Na ndiyo President Uhuru Kenyatta. Wameibia Raila kura mara tatu. 2007, 2013, 2017. Lakini huyu mcharuo naye ni kurogwa amerogwa. Huyu ni mtu hana akili mzuri. Ni kama kupeana bibi yako warale na mtu mwingine, alafu tena muende mkule na huyo mtu. Hana akili, huyu Raila hana akili. Hata wajaruwa sio kutukana. Kuna wale wazuri wajaruwa wanafikiria vizuri, lakini wengi hawatumii akili. Ati wanaambiwa sasa siku hizi wanasema ni Uhuru Kenyatta na ndio mwisi hatari namba moja. Kualipia Pili Samoei Ruto China. Ati kumusko. Wanaogopa Pili Samoei Ruto sababu atawaweka ndani. Waisi hatari manga. Morasses Kisumu. Huyu Raila aliiba hiyo shamba na kila kitu. Tunachua kila kitu. Sio ati hatuchui. Kwani na nimerudia. Si tunashindana. Niko 50s. Uhuru Kenyatta ako 50s. Na nimesema mara mingi huyu president kitu ananishinda ni mali sababu baba yake ni mwizi hatari. Alikuwa mwizi hatari. Lakini ile namshindia ni kusomesha watoto. Na nimesema mara mingi watoto yake ni kokoto. Muliona kichana moja Bili Samoei Ruto akimwambia ongea na watu achui kuongea. Alafu kwa simu anataka kusoma kwa simu achui kusoma. Sababu ni kokoto kwa kichwa. Wacha kuchesea wa Kenya bwana. Hii message ifikie huyo kamuntu kanaitwa Jameson Wanjohi kinywa. Nimekashirika na there's nothing you can do to me. You are so useless and stupid. That's all I can say. Kupomolesa wa Kenya wetu. Umepomoa nyumba kaliopangi.
Saa hiyo meenda Ruai usiku. Can you believe? Ziwaya ni kama mchawi. Mtu anaye mtu mwenye anafanya vitu usiku ni mchawi. Mchawi. Ni mchawi. Ah, kama mtu ni mogoroki. Eh? Eh? Ni mogoroki, mogoroki ni wasimu, wanasemanga Kikuyu. Eh? Eke monte kebe. Sisi kwa Kisii tunasema eke mondo. Na Wakikuyu wanasema eke mondo. Neke mondo. Kimuntu mbaya hiki. Yani kinafikiria sababu kiko president kinataka kutumia kifua. Kutagua Kenya na mapafu. Na kifua. Hiyo hatuwezi. Hiyo hatuwezi. Hiyo ni uchinga. Eh? Unapamaliza wa Kenya usiku. Hawana pahali ya kwenda. Kwani wewe auchali wa Kenya. Ati ni president. Vira hata nimeongea hivi utakuta vimuntu vinasema respect. Siwezi respect president. Hii siyo president. Hii ni mafia ya mtu. And I mean it. You can't do things like that. Unafukusa kwa Kenya usiku. Na tena wengi ni wale walikupigia kwa Kikuyu. Masemeji yangu. Ndiyo wengi wako Ruai. Unafukusa kwa Kikuyu. Na Wakisii wenzetu ndiyo wako na manyumba Ruai. Ati mtu unasema. Sababu unataka ukue prime minister muungane na Raila. Hiyo hatuwezi. Bill Samoei Ruto, all the way, all the way, ndio tutapigia kura. Kama uchui, Wakikuyu hawakutaki, hakuna Mkikuyu anakupenda, aki mbele ya Mungu, aki ngaima, hakuna. Wakikuyu wote, wataipiga kura ndani ndani kwa Bill Samoei Ruto. Hawakupendi, hata usimame saa hii, wengine watakutemea mate hivi. Sababu you are useless, ukai kama president. Eh? President anachali watu yake. Watu umetuma sasa, askari kuenda kupomoa manyumba usiku. Usiku wanapomoleza kwa Kenya usiku. Na ni Saturday usiku. Wengine wanapurupea waenda kanisani. Hata umepomoa makanisa. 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 Ile kuraanigwa utaraanigwa ni mbaya. Wao umesoea kuua watu. Eh? Na leo nitataka ni kuwaseme hivi. Hata yule Kinei alikufa. Eh? Mulitumia hii internal security. Mukajue Jesa ako weakest link. Ati munatuma wazungu. Paka saa hii atujui wale wazungu walienda kwa ofisi ya deputy president. Ni kwa gani? Hao ndio wangekamatwa. Wanachua kama ni vitu kuhusa wangeenda kwa DOD, Ministry of Defense. Arafu immediately mulikuwa mumetengeneza waskari mingi washike Bill Samoei Ruto hapo nje. Kenei akasema, akaita deputy president akasema, hapa umetego usikuje kwa ofisi. Baadaye mukachua, nani alisema? Ni Kenei, mukamutoa wawai yaga. Sio ati asisi atujui. Tunachua. Tunachua. Eh? Mulikuwa mumetengeneza Kiswahili kubwa kushika deputy president. Kiswahili kubwa kumukamata. Eh? Echesa ayuko kwa serikali. Mulimutumia. Immediately imagine ameingia kwa ofisi ya Bilso. Askari ndi hawa wamechaa huko nje. Sasa mulichuaje hiyo deal. Mulituma. Mbona amuku shika hawa wazungu. Wakenya wachui hawa wazungu machina yao ni gani. Amuku wapeleka kotini sababu walikuwa nafanya vitu iligo. Eh? Unafikiri Wakenya sisi hatujui. Paka saa hii Wakenya wachui. Wale wazungu. Ni kwa gani. Na mbona wako ndani. Mbona wako shikwa. Mulikuwa mumeteka, munatafuta Bill Samoei Ruto vibaya sana. Fira munatafuta Mike Mbuvi Sonko. Eh? Uhuru Utoshi. Nilikuambia masomo yako hapa Amerika. Kama ungekuwa hapa, unaendelea kukaa hapa, kasi yake ingekuwa taxi. Sababu ile community college ulisomea, masomo yako haina maana. Uko na paji sana, uko president. Eh? Kitu ya ujinga mkubwa. Kupomoleza wa Kenya wetu manyumba. Wewe umepomoleza wa Kenya wetu manyumba. Umefanya kitu ya uchinga. Wewe Uhuru Kenyatta Chemerson Wanjohi Kinyua wa mashati. Kila siku unatoka unakuja na brandi mpya ya mashati. Kwani watu wanakula mashati ama wanataka chakula? Hmm? Na nimeona leo mzee Raila Odinga wacha ni combine hii kitu together. Anaenda kwa matanga kwa kina ya huyu Tabita, huyu Keloje. Mwenye hiyo po nini
nini ya kutengeneza pombe, karanja na tapita. Alafu wewe unaenda huko patara ya kufariji watu, wewe Raila Odinga uko na akili haiko timamu, ni kama umerogwa. Patara ya kuongea juu ya hiyo Masisi, juu ya Matanga, unaanza kuambia watu ati BBI was bust, itarudi tutafanya. Yani uko na uchinga mingi, ufikiri wa Kenya uongee juu ya hii ubomoaji wa nyumba ya Ruai. Ungekuwa kwa, ulikuwa kwa Matanga leo ungeongea juu ya hiyo na ushtumu. Uvichari wa Kenya, hata wale kwa Chaluo wako nyuma ya wa Kenya kwanza, weka chakula kwa mesa. President ya aina gani kama anatleta Mudi ya Guli, 95 years old, anampea kazi analeta watu wengine wazee, watu wamefanya kazi kwa meseeka, wa mama ndio anawa vijana, hakuna kazi. Lakini hao vijana nao ni useless, ndio tena wanasema uhuru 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 na Raila. Kazi hauna, kazi yenu ni kusurura mtaani. Wengi hamuna kazi kusema kweli, kazi ni kwani sikupewa $10 kwa kutoka kwa politicians. Wengi hakuna, kuna kazi. Patara ya kustumu, mtu akiritaya kidogo anapewa kazi. Kama huyu alikuwa mkuu wa majeshi na alikuwa mtu mzuri, atampea kazi, aache vijana. Supreme Court Kachuang, huyo Justin whatever Jackson, ati anapewa tena kazi nyingine. Ameritaya baada ya kukaa nyumbani akule mali yake, tena anapewa kazi nyingine. Vijana nao mtapata kazi lini? Sababu you are stupid, ya mtumi yangu akili. Nikiongea hapa vima vingine vinaanza kusema oi oi, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mzee, mimi nacheza ligi ya Uhuru Kenyatta na deputy president, sio mzee Raila Odinga baba yangu. Uhuru ndio tunatoshana, na nimesema mara mingi, ila ananishinda ni mali, na mimi namshinda kwa njia nyingine, kwa watoto. I Cosmo Choi, I approve this message. Uhuru, you are wrong. Tutakutuma, tutakuweka ndani ICC, tutakufungulia file yako. You are so stupid. Thank you.